Karibu sana. Aibu, I hope you're keeping count, ya? Aya. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Turn to your neighbor and give them a high five and tell them Jesus loves you. Na ukiona mwenye apeni high five, joyo ni wa shetani. Watoto wa Mungu, give your neighbor a high five, waambie Jesus loves you. Amina. Before niimbe, ningependa kusema mama ambaye amelala hapa, mimi alinishonea nguo kwa shuti yangu na Mr. Seed ndiye alideliver. Nilikuwa before nifanye nyimbo ya tenda wema, nilifanya ngoma ambayo Seed mama yake ambaye ni mama yetu alinishonea nguo. Na number 2, nasimama mbele yenu kama mtu ambaye ashaipoteza mzazi. I lost my father when I was 5 years old. Mimi nilipoteza baba yangu kabla nimuone. The only thing I attended was a funeral. My mom alikuwa ameniacha. Mamangu left me after birth. So nililelewa na nyanya yangu, baba yangu akakufa. Then my grandmother died when I was 7 years old. It is painful to lose a parent because sai, it affects me right now. Mimi nikikasirikanga najiulizanga, okay, when I get bitter with life, naanzaka kujiona, mbona mimi sikuwa na baba na mama. So, I will tell you for a fact. Mr. Seed, tangu mama yake aende, trust me, hajalia. Siku Mr. Seed ataanza kulia, ni wakati mama ya Seed atakuwa na teremshwa. Nataka kuomba bibi ya Seed, the time ya kushikilia Seed ni kuanzia Saturday. Sai kila mtu amekuwa akimpigia, akona majukumu, wanamdistract, he's a human being. But wakati mtaondoka nyote, you leave him and his family alone. That is the time Seed atajua mama yake hayuko. So the close friends of Seed, mshikilie Seed from Saturday going forward. Na I hope mna travel, all of us will be in Siaya. Wangapi watakuwa Siaya? Wangapi watakuwa Siaya? Na Mungu anakuona, na Yesu anakuona. Usitudanganye. Thank you. So we hope to see you in Siaya. All of you, I encourage you, all of you, msimalizie hapa. If you are a true friend of Mr. Seed, if you are a true friend of Mr. Seed, lazima tuende Siaya. Sawa? Mbarikiwe sana. So, sijui, mimi ngoma zangu zote ni za kurukaruka. Mta nisamea, ngoma zangu, walio nicheka. Okay. Nataka kuimba song ambayo naweza sema hivi. Mama ya Seed alikuwa ni mama ya wasanii. Kuna huyu kijana ameingia sasa hivi anaitwa Bahati na kiburi mingi. Huyu ni mama yake hapo hapa. Huyu Bahati, huyu ni mama yake amelala because si ni ukweli? Wale watu wa karibu si mnajua huyu ni mama ya Bahati. So, nataka kusema hivi. Huyu mama amelala hapa ni mama ya wasanii. Mama ya wasanii. Especially wasanii wa gospel. Sindio? Bahati sindio? Wasanii wa gospel. Wasanii wa gospel. Huyu ni mama ya wasanii wa gospel. Na Bahati amesema wanarudi, we sorry for your loss, my brother. Wacha tu baada ya kuku nyingine, wacha tu nirushie maneno huyu mwingine. He's your twin brother. So guys, nataka kuimba song inasema, tenda wema naenda zako. Whatever you do, usitake kulipwa, just do it and just left. Sawa? When you do left. So, nawaomba, watoto wa Mungu peke yake, wasimame. Kama wewe si wa Mungu, usijaribu kusimama. Watoto wa Yesu peke yake ndio wanasimama. Watoto wa Yesu wasimame. Shosho ni sawa. Kama uko na miaka zaidi ya 70, tunakuruhusu ukae. Hao wengine ni teenagers na Gen Z wa Yesu, msimame. Sasa ona. DJ Jenny.